Wenye haki ni kama simba. Saka, naipenda hii. Napenda hii. Nipo Farisayo. Naamini kuwa leo mtabarikiwa. Naamini mtabarikiwa. Yes. Unajua kuna siku nyingine nikitembea yuko mtaani. Bana. Basi. Watu wale. Kuna mtumishi umenawiri. Mimi naambia Yes, anatengeneza hivi. Haleluya. Amen. Kwa Yesu kuna kila kitu. Amen. Kuna watu wengine wanakuja. Wanakuja wanaweza kumwambia, tuache wokovu, uingile uongo. Usidanganyike. Amen. Ripoporosai. Hebu fungeni macho ni muombe. Sikata na mahali. Pigeni magoti ni muombe. Naona kuna nguvu na ifili hapa. Kuna nguvu. Kuna nguvu na ifili kama mmoja wetu atapo Maisha ndani nyumbani kwa amani. Usikubali majaribu ya mkingisi. Sawa? Amen. Mimi ni mtumishi wa Mungu kutoka huko mbali, nimetoka mbali. Amen. Barikiwa. Sadaka. Sadaka lazima mtoe. Okay, barikiwa. Amen. Mungu zaayo baba. Kwa hivyo, utanifunde chanjia hawa.
maisha ni mazuri kama hivi. Thank you.
baada ya miezi mitatu. Ha ha ha.
nisaidie hii dawa. Najua mganga hajandanganyi. Mganga maarufu sana. Ndele. The Lord God has been watching. He has seen you through your problems. For it is written, look for him, and everything shall be added unto you. Come to the Lord, and he will make your burden swift and light. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii play hapa ilikuwa ni kuhusu ule msichana mwenye alikuwa anaenda kanisa, alafu akabackslide kidogo. Akaona the only option ni kwenda kwa mganga na kujua. Sasa funzo letu hapa ni kwamba hata kama unapitia jambo gani ama unapitia mambo gani, suluhisho si kujua. Kujua si suluhisho. Unaweza kupoteza matumaini kabisa, lakini Mungu, mrudie Mungu, muombe yeye, yeye awe kimbilio lako hata kama kutakuwa na nini vile. Umuombe tu yeye, umkimbilie yeye, hata kama utabackslide, rudi tu kwake, atakukubali. Yule yuko hapo kwa ajili yako, alikuumba, sasa mbona akuache uteseke? Hata kukubali na hata kukubatia kama mwana wake. Mimi naitwa Helen na nilikuwa kama mshirika.
anaitwa Sami, alikuwa pastor. Anaitwa Pendo, alikuwa junkie, tega. Anaitwa Joy, alikuwa mganga kutoka Kitui. Anaitwa Agnes, alikuwa kama rafiki mwenye anampotosha. Anaitwa Mike, Kempo, alikuwa anampotosha kabisa, ndo alikuwa boyfriend. Anaitwa Neva Kasichana, ndo alikuwa rafiki yake, akampotoza kabisa, akampotoza, ingilie mambo mabaya kabisa. Felisa Kabili, the main character, ndo alikuwa girlfriend. Emmanuel Kangeze, Yesu, so the church, Jesus. Thank you. Wapigie makofi vijana. Amen.